ananipiga. What go on? Nothing, boss. Okay. Ananipiga. Why he cry? No problem, boss. We just play. Ananipiga. What? Ukiondoka ananipiga. I don't understand. Uyu mimi bishwa bishwa. So you just play? Ndo nini mimi sikuelewi. Kasemaje? Kauliza ondoke na wewe. Ndio, bora tuondoke wote. Mwambie sasa yesi. Yes. There is no any problem. Kasemaje? Mwambie yes. Yes. Okay. See you later. Kasemaje? Kasema utulie hapa hapa na mimi. Mwambie wewe unanipiga. Sawa, ngoja nimwambie. Okay, boss. See you. Okay. Tulia sasa. Nishamwambia. Sambo na naniacha. Kasema tulia. Ngoja nikafunge geti. Usifunge, mimi narudi nyumbani kwetu. Boss kasema usitoke nje ya geti. Mistaki sasa. Utataka.